kijana. Nini ni shida? Ni aje? Poa sana. Itwa nani? Mimi naitwa Jeff Kunia. Mhm. Kunia kwa chai. Si watu Kunia hivyo kwa chai. Ni mistari, mimi ni msanii. Oh. Jeff okay. Kunia na Kunia kwa chai. Mhm. Niambia. Nakaa hapo, unaenda aje? Nafika tu hapa na ngoja gari. Unangoja gari aje na niko na nduthi, sinaweza kubeba na nduthi. Ah, okay. Hata naweza kubeba free. Vile umebeba hiyo matako yako free. Ama unailipishaga? Ya huku watu usaidiana. Ama unailipishaga? So spita wa mboro. Mboro gani? Ujua mboro. Mejua jajina yako. Mimi sister mamako. Ujui mamako, ujui mamako sasa. Kazi ni kutembea, tembea tu hapa kutafuta wanawake. Sista yako ako aje? Ako nyumbani, mamangu ako poa. Au kwa na idea nilikuja huku? Aunty. Kono ubaya. Yani sikizi umekuwa mkubwa hadi saa hii kutafuta. Nilikuwa na kusalimia tu. Eh, hauna maneno sasa. Uwezi nibeba na pikipiki. Sindio? Nilikuwa nakuja kuangalia chai yangu nione vile inaendelea, nione kama imechukuliwa na maji. Unajua sasa hii maji iko mingi, inaweza kuwa hizi ni chai ya babako. Ujasikia na kujua sana. Kwani unajua kila kitu? Nimesikia uko Nairobi kazi ni kukaa tu na kuangalia wasichana na una hata bibi. Si ndio hiyo nilikuwa natafuta bibi, aunti hata kuna demu fulani nilikuwa natafuta. Gani? Ni venye alini kidogo, lakini sasa nikaona kuna demo anakuja. By the way nimekuwa nikikuona siku tatu. Mm-hmm. Nikaona acha tu ni shoot shot yangu. Venye sikuwa na bunduki. Lakini nime shoot kidogo ika fire. Kijana, kabla ya kutafuta wasichana hapa, acha nikuonyeshe kinyo inanifurahisha kwa hii simu saa hii. Naona unacheka cheka hata uniongeleshe. Hizo nini zinapanda hivyo? Unajua hot crush? Hot crush gani? Si mimi ni wewe nimecrushia, sasa nitajua crush mgani mwingine. Wewe ndio nilicrushia. Kwa sababu nakwambia tulia nikuonyeshe. Inaitwa hot crush. Yaani nikutumanishie shati kutoka Nairobi. Hii shati nini wewe ulinitumanishia ile? Unaona imeandikwa nini? Sasa hiyo ndio nini? Unajua ulinitumanishia tu nikaona ni kama ni nini tu za kawaida. Ya kawaida kijana yangu. Yeah. Njoo nikuonyeshe. Unaona sasa? Unachukua 10 as low as 10 shillings. Okay? Kutoka 10 bob. 10 bob. Sasa 10 bob unaweza koza aunty. Unaweza pata. Ni SMS nanunua. Za kuongelesha. Za kutafuta bibi. Sasa unaweka 10 bob then you multiply by 3000. Ina multiply by 3000. Hiyo ni 30000. Yeah. Then you cash out. Unacheza aje? Lazima mtu akuwe na simu. Yeah, it's a must. Si niko na simu ile. Acha nikutumie link. Ile anko alininunulia. Acha nikutumie link. Yeah. Hata uko na namba yangu? Si ndio. Hata nimeipata hapa. Sasa ni finye. Mhm. Ile nitafinya bibi yangu nikimpata. Register? Naona inaniambia niandike jina, namba na. Yeah. Aimeleta hiyo. Ni deposit 10 bob hapa. Yeah. Ehe. Then. Alafu nifinye wapi ndo hii? Nicheze wapi? Hapa. Na bet now. Nimefinya. Ndio. Ni cash out. Unaona sasa? Ni hivyo tu. Nimeenda. Ngoja nikwambie. Pia unawezeka tu. Yeah. Ina cash out yenyewe tu. Ina cash out yenyewe. Inakuchezea yani. Mm. Nionyeshe kweke. Hizo unaweza kaa tu, umekaa umechulia, unakunywa chai yako, mama amekuletea. Na yenyewe inakuchezea. Unafinya tu. Ina. Aunty mbona hujaniambia hivi? Sasa si nimekuambia, si ungeniuliza hii shati ni ya nini? Na wewe. Lakini the good things sex takes time. Ulikataa shule, utaki kupata pesa. Pata pesa kijana, utafute bibi. Aunty kuja kidogo, kuja kidogo. Sema kweli. Enda tafuta pesa. Kuja nikuonyeshe. Kuja kidogo aunty. Kama nimejua wewe ni aunty yangu.
kuja nikuonyeshe chai yangu.